Sasa naomba mlio wa Fuso. Wanapita wengi. Lazima ulambe moja. Kwenda kwenye tandamu inapanda mlima sasa. Namba moja hiyo. Ani ukideka ukisikia unyewe kaongeza hapo. Sasa mlima uko hivi baba. Hapo kama kitonga hiyo baba. Baridi. Hapo yote ndio imebeba nini nyuma sasa? Imepakia mizigo ya mifuko ya cement yani imejaza kinoma noma yani mpaka juu. Mzigo yenyenye kidogo mdogo. Ai, pandia tuta sasa. Panda kwenye tuta sasa. Kudereki. Tia na breki. Breki. Stop wap. Au hizo nini? Hizo zinaitwa stop. Fuso, hizo stop. Stop za kwa Fuso. Fuso. Tandamu aina. Tandamu kama basi ujue. Ndiyo. Tandamu kama kilua. Abudi. Abudi. Shambalai. Ndiyo, Capricorn. Kilimanjaro. Ani tandamu kama basi tu inapopanda mlima nini imepakia. Fresh. Kwa sababu abiria sasa wanafuka simenti. Abiria sasa wanafuka simenti. Wewe ndio maana siku hizi tunakimbizwa tukipata kwenye mabasi ni wanchi. Wanchi baba. Chocho. Bwana noma. Pela. Bwana huwa anaitwa Mandala. Unaitwa Ndala? Mimi naitwa Isandala. Isandala dereva wa maloli hapo zamani za kale. Isandala mwenyewe hakika. Kamtonga hapo, mtonga wapi? Oh, Ndala na Kamtonga mwanangu. Alikuwa dereva wa maloli. Dereva wa maloli au matrekta? Maloli. Bajaji yenyewe ilikuwa inaendesha hapo town sio hapo si yeye kuendesha bajaji. Sasa hebu kwa kuongezea hebu nipe mlio wa tractor. Tractor lina hata mlio mwingi wala nini tractor ikipita kama imepita kibajaji mwanangu. Nipe sasa mlio wa tractor. Kama inafanyaje? Unajua kuna mawili. Kama inakunya inatembea kama inalima unajua trekta inalima inapakia mizigo ina nini unajua trekta ya milio mingi sana umeona ikiwa imenyomi trekta kwanza inyomi sana tani nyingi ndio sasa nipe mlio wa trekta sasa bonus hiyo wanaotutazama tunapa faida mlio wa trekta sasa huo Hapo mebeba katani yo. Hapo napita makatani yo kwa mgombezi huko. Trekta yo. Bwana nashukuru sana Isa Mandala amefanya vyema ametoa mlio wa Fuso tandamu pia bila kusahau trekta.